Leo, habari za leo. Maandalizi yakoje? Ah, maandalizi mazuri kama unavyoona kila kitu kiko tayari, wilaya yetu iko tayari, tuko tayari kwa ajili ya kukimbia mbio za Serengeti Safari Marathon kwa mwaka 2021 ambazo zinaanzia Bunda na kuishia Bunda. Unakimbia kilomita ngapi? Nakimbia kilomita 10 kwa leo. Na pengine unaizungumzaje Serengeti Safari Marathon 2021? Watu wamependeza kweli kweli. Ah, labda nikizungumzie soko sote kupendeza. Safari hii mbio zimekuwa tofauti kidogo kwa sababu tumekuwa na matukio ya wiki nzima ambayo tumejaribu kuangalia namna gani ambavyo tunaunganisha mbio hizi na jamii ya watu wa Bunda na utalii kwa watu wa Bunda na kuendelea kufungua fursa za utalii kwa watu wa Bunda. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa ya Safari Serengeti Marathon kwa mwaka huu na miaka iliyopita ni kwamba tumehusisha jamii na tunaangalia namna gani ambayo tutazidi kufungua fursa za utalii ndani ya wilaya yetu ya Bunda. Mbio hii imeshirikisha watu kutoka mataifa mbalimbali ya ndani na ya nje. Can you say a little bit about Serengeti Safari Marathon 2021? It's been a good experience so far. We're looking forward to getting started. Beautiful morning. Are you going to run? No, I'm gonna do the 10K. I'm gonna do a walk. 10K? Yeah. Okay, why 10K? Maybe 21 or 52. Oh, I'd have You're still younger. Next time. Next time? Yeah. Tupata watalii milioni 5 sio kazi ndogo, inabidi tufanye jitihada kubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha kuwa na vivutio vingi, kuwa na activities nyingi za kufanya, lakini kuwa na aina na vionjo mbalimbali. Utalii wa michezo ni moja hapo, na tunataraji kwamba mwakani tutakuwa na watalii wengi zaidi ya hawa tulionao sasa hivi. Kila uliyemwona hapa ni mtalii, amechangia kwenye pato la hifadhi na pato la taifa. Tunao watalii wa ndani, tunao watalii wa nje. Na hii tunaendelea kujitangaza zaidi, tunajua kwamba miaka mingi inayokuja tutaendelea kufanya nzuri zaidi. We saw some wildebeest in the distance. It's just a wonderful experience and we want to support tourism and all everything the Serengeti stands for. I'm very happy that I did this. Thank you.